Kuna tofauti gani kati ya SSD na HDD? Katika utendaji kazi kuna tofauti gani? Mimi kuniambia speed 100 kwa sekunde, 500 kwa sekunde, mimi naelewa nini? Ndio nini? Video hii itaeleza kila kitu. Tuanze na HDD. Ndio nini? Ni hard disk drive. Ndio nini? Hii ni diski ambayo ndio unaitumia katika kompyuta yako, au kompyuta zote za muda mrefu zinatumia diski hii. Imeanza kutumiwa tangu miaka ya 80. Tofauti tu ni kwamba kipindi kile walikuwa wanatumia kitu kinaitwa IDE au ATA. Sasa hivi tunatumia SATA. Protocol yake tunatumia ACCER. Kuna kitu kimezidi eti. Kuna protocol ATA, SATA, ndio nini? Iko hivi. Hiyo diski yako hiyo, hii diski au vyombo hivi vya kompyuta vina sehemu mbili. Kuna nje na ndani. Unachukua nini? Nikikwambia hii ni mouse, hii ni nje. Tunaita interface. Yaani kuna umbo na kuna kitu ambacho kinaongoza au kinafanya iko kitu chao kifanye kazi ndani ya kompyuta. Hujanielewa? Nikwambia hii ni mouse. Lakini ili ifanye kazi inahitajika kitu kinaitwa driver. Kwa watu ambao wako advanced kwenye kompyuta wanaelewa hilo. Okay, kwenye diski nao vivyo hivyo. Ndio nini? Katika BIOS yako kwenye motherboard kuna BIOS. Hiyo BIOS ndani yake kuna setting. Ndani ya hizo setting kuna protocols zimewekwa ambazo zinahusu diski au vifaa vyako ambavyo unavicontrol au unaviconnect kwenye kompyuta. Diski yako hiyo inatumia kitu kinaitwa protocol ili kukontroliwa kupitia BIOS na kusudia. Hizo protocol zimetofautiana. Protocol ya mwanzo ilikuwa inaitwa IDE, ni miaka 80. Hii ilikuwa ina control diski ambayo nje yake tulikuwa tunatumia katika interface kitu kinaitwa ATA. Tukisema interface tunakusudia nini? Tunakusudia connector, zile chip za kuunganishia kwenye kompyuta ili diski yako isome. Tulikuwa tunatumia mfumo wa ATA. Huu waya umeona? Kompyuta yote ukiona na waya huu inamaanisha hiyo kompyuta ni ya miaka 80. What? Ima huyo mtu ni wa muda huo au hiyo kompyuta imempita hata umri wake. Acha balizo. Okay. Kiachana protocol hiyo na connector yake hiyo ya IDE, baadaye walikuja na teknolojia nyingine ambayo ni ya kisasa zaidi, advanced, ilikuwa inatumia mfumo wa SATA. SATA ni waya wapo. Ukiona mtu anatumia kompyuta ni waya huo, inamaanisha ndio katika kompyuta za kisasa. Kwenye protocol hii SATA inatumia protocol inaitwa ACCER. Baada ya hapo walikuja wakagundua kitu kinaitwa SSD. Hii ni diski mpya. Na lengo lilikuwa nini hasa? ACCER protocol hii ilikuwa na uwezo wa kutufikisha mpaka speed 600. Lakini cha ajabu, miundombinu au namna diski ilivyotengenezwa, hiyo hard drive ilikuwa mwisho wake wa kufika speed ni 100. Yaani hapo umepata ile diski yenyewe kabisa, unaambiwa hii ndio high quality, mwisho ni speed 100. Na kuna speed 400 mpaka 500 zifanye kazi. Wataalamu wamekaa chini wakafikiria namna gani wanaweza kuzifikia speed zote 100, speed zote 600 ambazo zipo katika protocol ya ACCER. Wakaja na kitu kinaitwa SSD. SSD ni diski mpya au ni aina mpya ya diski, ni kizazi kipya, new generation, ambacho kina uwezo wa kufanya kazi mpaka kufika speed 600 ambayo ndio speed ya mwisho kufikiwa katika protocol ya ACCER. Sasa ndio tuangalie tofauti. Kivitendo, tuende kwenye vitendo. Sasa nikwambia bwana HDD speed yake ni 100 kwa sekunde. SSD inafika mpaka 600 kwa sekunde au 550. Utaniambia mimi sielewi ndo nini? Kwa sekunde ndo nini? Okay, ndio tuende. Windows 7 tukiishusha kwa kupitia flash inachukua dakika 7. Windows 7 inachukua dakika 7 ifiki 10. Hii kama utakuwa unatumia diski ya HDD. Hebu njoo tuishushe window hii katika diski ambayo ni katika kompyuta ambayo inatumia SSD. Window hii itashuka katika SSD ndani ya dakika 1. What? Yeah. Ndio hivyo hivyo. Tuache hiyo. Tuende kwenye vitu vingine. Tufanye mimi nashusha Windows 10. Ukishusha Windows 10 kwa kupitia flash inachukua dakika 27 mpaka 30 mpaka kutimia. Yaani mpaka unaingia ndani ya kompyuta. Tangu kuanza kushusha, yani tangu unapoambiwa bonyeza any key mpaka kufika kule ni dakika 27 mpaka 30. Nusu saa kifupi. Kwenye SSD utatumia dakika 10 tu, Windows imeshuka. Na kwenye Windows 11 wamejitahidi kidogo, wamepunguza speed. Utachukua dakika 5 mpaka 7.
zile zile za Windows 7. Hapa ni kama unatumia nini? Kama unatumia SSD. Maana tofauti kubwa eti. Pamoja kuwa hapa inaonekana bado kuna kasoro kwa watengenezaji operating system OS. Microsoft bado operating system yake inachukua muda mrefu. Cha ajabu ni kwamba kila tunapozidi kwenda mbele na speed inazidi kufanyaje? Kupanda. Yaani inazidi kushuka. Kwa sababu Windows 7 tulishusha ndani ya dakika 7 kwa flash ni diski ya kawaida HDD. Kwa sasa hivi tunashusha ndani ya dakika 1, dakika 2 kwa SSD. Lakini Windows 11 imefika dakika 5. Imeshuka, si ndio? Na Windows 10 imefika dakika 10. Diski SSD. Yaani diski ambayo ina speed zaidi. Okay, mwingine ataniambia bwana mimi sio fundi bwana. Sielewi mambo hayo. Sifanyi kazi ya kushusha Windows, nataka nijue tofauti. Okay. Ukiwa na diski, ukiwa na faili lenye ukubwa wa GB 120, yani una folder katika kompyuta yako lina ukubwa wa GB 120. Labda umeweka sijui movie, sijui umeweka vikoko gani mle ndani. Ukitaka kulikopi, kulipeleka kwenye diski nyingine, kulipeleka kwenye partition nyingine au diski nyingine. Katika diski ya kawaida HDD utachukua muda wa lisali moja kusubiri faili mpaka liishe. Lakini kwenye SSD utachukua dakika 20 tu faili itakuwa lishakwenda. Tofauti kubwa eti sana. Nini kingine? Mwingine anaogopa, tumefundisha hapa namna gani unahama kutoka kwenye Windows 10 kuelekea kwenye Windows 11 kiwepesi zaidi. Tena hata kama kompyuta yako inakataa. Tazama hiyo video. Lakini kuna changamoto. Kama kompyuta yako haina uwezo mkubwa, labda inatumia GB 4 RAM, ukishusha hiyo Windows 11 mwenyewe utasema bwana itoe stack. Kompyuta itakuwa mzito balaa. Nikupe dawa. Chukua SSD. Tofauti kubwa kabisa utaona. Utatumia Windows 11 kama unavyotumia Windows 7. Kila mtu anajua Windows 7 ilikuwa nyepesi, si ndio hivyo? Okay, tumeongelea sana katika upande huo utendaji kazi, tuende kwenye upande mwingine. Upande gani? Pesa, money. Mimi nanunuaje SSD? Tukija hapo kuna tofauti kubwa. Ni kwamba kwenye pesa HDD ni rahisi zaidi ukilinganisha na SSD. HDD kwa mimi huku kwa mfano GB 500 naipata kwa paundi 400 ya Kimisri, paundi 400 ya Kimisri. 450 napata. Yaani kifupi GB 100 kwa paundi 100. Lakini hata nilichokoze balaa la SSD. GB 120 ndio hiyo paundi 400 yote imeisha. Maana tofauti kubwa. Ina maana hivi, kama diski hiyo inauzwa kama HDD utanunua kwa 50,000, upate uwezo huo katika SSD utanunua kwa 150,000, 150,000 mpaka 200,000 huko. Tofauti ni kubwa sana. Mwingine ataniambia sasa katika upande wa bajeti mbona hatuwezi? Okay, nakupa ujanja. Fanya hivi. Nunua diski 120 GB. Tena hata mimi nimefanya hivyo. Iwekee window yako. Umeona hii? 100 na ngapi? 118. Hii ni 120 mwisho wake. Hii ni SSD. Alafu acha diski zako za kawaida zitumie nini? Zitumie HDD. Hii ni Windows 11. Diski imejaa, lakini angalia nikifungua. Nikifungua Windows inanijibu. Umeona? Nikifungua Photoshop inafunguka muda huo huo. Umeona? Nikifungua si program gani? Sababu nini? Kwa sababu natumia hii diski ya SSD. Kwa tofauti yote mchawi mkubwa yupo kwenye diski yako hiyo. Hapo ndo kuna mchawi hapo. Mwingine ananiambia sasa unatumia RAM nyingi. No, sio RAM nyingi sana wale. Hii ni i3 processor. Hizi RAM ni 8. Lakini pia ukubwa wa RAM usikutishe. SSD inafanya maajabu makubwa. Lakini sio hivyo tu, kwa sababu kuwasha program sio tatizo, nitaisubiri hata masaa 20. Ikishawaka naweza kutembea kati ya hizo program bila shaka kama unavyotaka. Umeona? Kila mtu anajua hii Photoshop inachelewa kiasi gani unapokuwa unaifungua. Umeona hii? Lakini hapa nikiigusa tumefanyaje? Imenijibu. Pamoja kuwa uwezo wa diski, pamoja kuwa uwezo wa kompyuta sio mkubwa kivile. Kwa nini nifanye? Tumesema chukua SSD iwekee Windows. HDD weka data zako. Katika upande wa kuharibika, SSD ni bora zaidi na ni nyepesi. Ila take care. Hii ina maana kuwa HDD ni tupe kabisa. Kwa sababu mimi na uwezo bwana, mimi bosi mtu mkubwa na mipesa, nitanunua terabyte
Kitu kingine ambacho ni tofauti kubwa kati ya SSD na HDD, sehemu ambazo bado HDD inashinda ni kwamba kitu cha mwanzo ukubwa. Mpaka hivi sasa mwisho wa GB au mwisho wa uwezo wa kubeba, mwisho wa ukubwa wa diski hizi mbili ni kwamba SSD mwisho wake ni terabyte 4. Wakati HDD imefika mpaka terabyte 14. Tofauti kubwa sana, umeona? Na hii kutokana na gharama zake kama tulivyoona. Kwa hiyo inaonekana watengenezaji pia wanasita kutoa kubwa zaidi kutokana na gharama, lakini sio tatizo sababu watu wana pesa, kuna watu wana mipesa bwana. Watu wana mipesa mpaka hii dunia leo kama ingelikuwa inamilikiwa na mwanadamu angelinunua. Mwenyezi Mungu ana hekima yake, kuna vitu kavimiliki yeye mwenyewe, hamna mtu kuingilia. Okay, twende. Kitu kingine nini? Kitu kingine ambacho bado HDD inaishinda SSD ni muda wa kuvumilia kukaa bila ya kuharibika au kupoteza data. Ndio nini? Yo hard drive yako ambayo ni HDD iweke miaka na miaka, usifanyishe kazi. Siku kija kuipuliza vumbi ukaiweka kwenye kompyuta, data zako kama zilivyo utaziona. Lakini SSD usijaribu. Usiweke ndani kwa muda wa mwaka mmoja bila kuitumia. Data zitapotea. Kivipi? Kwa sababu SSD mfumo wake uliotengenezwa hauipi nguvu ya kukaa muda mrefu bila kutumika. Take care. Tumesema mwisho wa SSD ni ngapi speed? 600, si ndio? Oh, sasa nikwambie, unawezekana ukawa unatumia SSD na speed yako ikawa bado iko chini na ukatamani unaambia bwana NK anatuongopea tu. Anaongopea watu tu kila siku. Hamna chochote, mimi nimenunua SSD, hamna chochote, speed ni ile ile. Take care. Tumesema kuna kitu kinaitwa protocol. Kompyuta yako kama inatumia protocol ya IDE katika BIOS, maana yake hata kama utaweka SSD speed ni ndogo. Najua kwa sasa kama utajaribu kutoa IDE kwenda ACCER kwenye BIOS yako utapata error, blue screen of death. Usijali, tutasolve tatizo hivi karibuni. Chingine, kama tulivyosema, kuna protocol iliyokuja na diski za SATA. Pia kuna protocol mpya ambayo imekuja na SSD, inaitwa NVMe. Protocol hii ukitumia na interface ya PCI inaweza kufikisha speedi zaidi ya 1014 kwa sekunde. Yani ile foda letu la mwanzo lile tutalihamisha ndani ya dakika moja. Nafikaje speed hizo? Somo lijalo. Katika somo lijalo tutazungumzia aina za SSD. Asanteni.